Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha 4, kipindi cha 22. Baada ya kuna sarufi, somo letu ni viunganishi na mimi mwalimu wenu, Sarah Maitha, karibuni. Tuanze na lengo ama shabaha la somo letu. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza dhana viunganishi, pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza aina za viunganishi. Viunganishi ni nini? Viunganishi ni mneno au fungu la maneno linalounganisha mafungu mawili ya maneno au sentensi. Viunganishi na kiunganishi ni neno au fungu la maneno linalounganisha mafungu mawili ya maneno au sentensi mbili. Kuna aina mbalimbali ya viunganishi, yani viunganishi vimewekwa katika makundi mbalimbali. Ya kwanza, kuna viunganishi vya kuongeza. Kuna viunganishi vya kuongeza. Kuleta dhana ya kuongezeka kwa kitu ama hali fulani. Hivi viunganishi vya kuongeza huleta dhana ya kuongezeka kwa kitu au hali fulani. Mfano wa viunganishi vya kuongeza ni pia, tena, fauka ya, pamoja na. Mfano katika sentensi: majambazi walimpiga na kumuua. Majambazi walimpiga na kumuua. Na ni kiunganishi kinachoongeza kuua. Walimpiga na kumuua. Sentensi nyingine: rais aliwasili pamoja na mawaziri wake. Pamoja na ni kiunganishi kinaonyesha kuongeza, yani ile dhana ya kuongezeka. Aliwasili na mawaziri, ni rais aliwasili na pamoja na mawaziri wake. Huo ni mfano wa viunganishi vya kuongeza. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya kinyume. Hivi huleta dhana ya kinyume cha mambo au matarajio. Hivi huleta dhana ya kinyume cha mambo ama matarajio. Kwa mfano, bali, lakini, ila, ingawa, japo, ijapokuwa. Mfano ya matumizi ya viunganishi hivi katika sentensi: anajipenda ila hapendwi. Ila ni kiunganishi kinaonyesha dhana ya kinyume. Simpendi japo simchukii. Japo ni kiunganishi. Japo ni kiunganishi kinaonyesha dhana ya kinyume. Kwa hivyo ni huo ni mfano wa viunganishi vya kinyume: bali, lakini, ingawa, japo, japokuwa. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya wakati. Viunganishi vya wakati. Hivi huunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi yanavyofuatana kiwakati. Yanaunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi yanavyofuatana kiwakati. Kwa mfano, kisha, halafu, baadaye. Matumizi ya katika sentensi, viunganishi vya wakati: Amina alimsaidia halafu akaenda zake. Halafu ndicho kiunganishi na hapa ni dhana ya wakati. Halafu: rais aliwasili na kuhutubia umati na baadaye kuhudhuria sherehe. Baadaye ni kiunganishi cha kuonyesha dhana ya wakati. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya sababu au visababishi. Hivi huunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi upande mmoja unavyosababisha mwingine. Visababishi huunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi upande mmoja unavyosababisha mwingine. Mfano wa aina hizi ya viunganishi visababishi ni kwa sababu, kwa kuwa, kwa maana. Mfano katika sentensi: aliadhibiwa kwa sababu ya kuchelewa shuleni. Kwa sababu ni kiunganishi cha sababu, kwa sababu. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya kuonyesha chaguo. Kuonyesha chaguo. Kwa mfano, wala, au, ama. Mfano wa viunganishi hivi katika sentensi: sikumsikia wala sikumuelewa. Wala ni kiunganishi kinyosha chaguo. Utakubali kufungwa ama kutozwa faini. Ama, kiunganishi cha kuonyesha chaguo. Basi kufika hapo, tumeangalia aina viunganishi, tukaangalia aina ya viunganishi.
Tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo ipasavyo. Tumia viunganishi lifuatavyo kwa ufasaha katika sentensi. Ya kwanza, kwa niaba ya, ilhali, lau, fauka ya, seuze. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viunganishi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile waweza kunipata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.